Tafadhali usinyoe nywele zangu, sina hatia, hata simjui mwanamume huyo. Usijali mpendo wangu, kufikia wakati tunamaliza kunyoa nywele zako utakuwa kama sisi wengine, kipara. Katika kijiji ambapo hakuna mwanamke aliyeweza kuotesha nywele, msichana mmoja alizaliwa akiwa na nywele ndefu. Walimchukia kwa ajili hiyo, bila kujua alikuwa tumaini lao pekee. Hapo zamani za kale, palikuwa na kijiji kilichojulikana kama kijiji cha vipara. Kwa mtazamo wa kwanza, kijiji kile kilionekana cha kawaida. Nyumba za udongo zilikaa katika mistari nadhifu. Njia nyembamba ziliunganisha nyumba na mashamba na mito. Watoto walikimbia bila viatu, wakikimbizana kwenye vumbi. Wazee walikaa chini ya mti wa zamani wa mbuyu kila jioni, wakishirikiana hadithi za zamani. Lakini kulikuwa na kitu cha ajabu kuhusu kijiji cha vipara. Kila mwanamke huko alikuwa na kipara. Tangu siku mtoto wa kike anapozaliwa, hakuna nywele iliyowahi kuota kichwani mwake. Sio kama mtoto mchanga, sio kama mtoto, sio kama mwanamke mzima. Kizazi baada ya kizazi, wanawake wa kijiji walibaki na vipara. Ilikuwa hivyo kwa muda mrefu, kiasi kwamba hakuna mtu aliyehoji tena. Kipara kilikuwa utambulisho wao. Kipara kilikuwa hatima yao. Kisha siku moja, hatima ilivunja sheria yake yenyewe. Jina lake alikuwa Zara. Siku Zara aliyozaliwa, hofu iliingia kijijini. Wakungwa walipiga yowe walipomwona. Mmoja wao nusura amwangushe mtoto. Nywele ndogo nyeusi zilifunika kichwa cha mtoto, nzito na zilizojaa, ziking'aa chini ya mwanga wa taa. Ilikuwa ni kitu ambacho hakuna hata mmoja wao aliyewahi kuona hapo awali. Kabla ya mtu yeyote kuuliza maswali au kutafuta majibu, msiba ulitokea. Mama yake Zara alikufa mara tu baada ya kujifungua. Mwili wake ulipata baridi, huku mtoto akilia kwa sauti kubwa kando yake. Changamoto zilijaa kwenye banda. Maombolezo yalikuja haraka. Takriban mwezi mmoja baadaye, baba yake Zara aliugua. Hakuna mitishamba iliyofanya kazi, hakuna maombi yaliyosaidia. Alizidi kuwa dhaifu siku baada ya siku, hadi kifo hatimaye kikamchukua pia. Kufikia wakati Zara alikuwa na umri wa kutosha kutambua nyuso, alikuwa amepoteza wazazi wote wawili.